napenda shukuru Mungu kwa kuna kwa nafika pa kuvai pazi. Na napigia aksanti kwanza kuyote waliofanya juu yangu. Na mimi nawaza hivi, nikizani nakuta wenzetu hapa. Na kwa kuna nina kuya na kuna kia juu ya kusaidiana. Nikizani nguvu viko nayo, na mimi nakia ongeza ingine yuli ya ingine. Na mimi peke yangu nina kuya juu hapa kwenye timu hiko, nikizani ni timu kabambi kwanza. Na kwa walifika hapa mankati za Champions League kwenye basha fiki. Na mimi pale kwa Champions League nina kiongeza ingine nguvu. Yo tuangalie kitu tutaendelea mbele. Mbao ni timu ya mupya na ni timu yenye iko na bajeni sana mimi.